Kutoka Marekani sasa tuendelee na taarifa zetu hapa nchini Kenya. Wakazi wa vijiji vinne katika kaunti ya Tana Delta wanaishi kwa hofu ya njaa na mkurupuko wa magonjwa baada ya maji ya bahari kuchanganyika na yale ya mto Tana baada ya mkondo wa mto huo kubadilika. Tazama taarifa hii niliyoandaa. Wakazi wa Mwanja waliozungumza na wanahabari walisema kuwa hali si hali tena, kwani maji katika eneo hili yamegeuka kuwa maji ya chumvi ambayo yameharibu mimea na kuwanyima wakazi maji safi. Shida ile tuko nao hapa ni athari ya Kalota Brook ambapo mwaka jana pia ilifungwa, lakini mwaka huu pia hakuna serikali ama mshirika ambayo imekuja kushuhudia hiyo shida. Mpaka wa leo kina mama hapa hii eneo yote ya location ya Konemasa maji ya chumvi imeenea, mifugo, binadamu, kina mama wote wanaenda kuchota maji sehemu ambayo ni 20 kilometers from here. Maji ni mbaya. Zamani maji mzuri, lakini sasa imeharibika. Wakazi hawa wanakabiliwa na changamoto si haba katika safari yao ya kutafuta maji safi. Kina mama wajawazito ambao wanaenda kuchota hiyo sehemu, na hiyo sehemu ambao wanaenda kuchota kuna wild animals ambao wanakuwa wanawasumbua huko. Huku nakuna usiku silali kabisa. Silali usiku. Huku na milimizima. Kulingana na Muslina Kone, wanafunzi waliokuwa wakienda shuleni pia wameathirika, ikiwalazimu wazazi wao kuwavusha. Watoto wadogo hawezi na hawana uniform. Uniform yote imekatika, manake shauri ya hiyo maji ya chumvi. Watoto wadogo wadogo ambao nasari. Mpaka wanawake wao, wanawake ile ambao nazaa. Anaingia maji, anavusha na mkono. Mbunge wa Garsen Ali Wario ameelezea changamoto wakazi hawa wanapitia, huku akilaumu usimamizi wa NEMA kwa kutochukua hatua yoyote hata baada ya fedha kutengwa miaka 4 iliyopita. Kuna wakati tumekuja na waziri ya mazingira Tobiko tumekuja pamoja. Ile kitu nastaajabisha, NEMA iliweka bajeti wakati hiyo ya 2019-2020 30 million. Hiyo 30 million hatujui imeenda wapi. Haijasaidia wananchi wa hapa. Wakazi hawa sasa wameitaka Wizara ya Mazingira na Misitu kuchukua hatua ya kufunga kijito kilichovunjika ili kuzuia mchanganyiko wa maji safi na yale ya chumvi. Frederick Mwitiriri, NTV.